Na kule gatuzi la Migori, raia wawili wa kigeni wamekamatwa na vilipuzi vinavyotumika katika shughuli za uchimbaji dhahabu vinavyokisiwa kuwa vya thamani ya shilingi milioni 9 katika eneo la mpaka kati ya Kenya na Tanzania. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Migori, Francis Nguli, amesema washukiwa hao walikuwa wakisafirisha vilipuzi hivyo hadi mahali pasipojulikana. Wakitumia gari aina Probox wakati polisi walipo wafumania. Washukiwa hawa wawili kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi huku wakisubiri kufikishwa mahakamani. Tuliweza kupashwa habari na wananchi kwamba kuna washukiwa ambao walikuwa wanatoka nchi yetu jirani, na tulipoenda tukafanya ile tunaita ambush na tukaweza kupata gari aina ya Probox na watu wawili ambao walikuwa ndani. Shukuru wananchi ambao waliweza kupasha polisi habari, na tuseme kwamba hii vita ya watu ambao wanapitisha vitu bila ile kibali ya kupitisha kutoka nchi jirani, mnajua kibali na vitu kama ina hizi mpaka ipatikane kutoka kwa wizara ya maini na blue economy.